na ni ishara ya pekee kwamba ninyi mumetakaswa, mumekubaliwa na Mungu, ni miliki ya Mungu. Kwa hiyo hawakuondoka Yerusalemu wakangoja ahadi ya Baba. Swali ni hili: je, kushuka kwa Roho juu ya mtu ama juu ya watu kuna ishara? Kuna ishara, kwa sababu wasingeweza kungoja kitu ambacho hakina ishara. Wangejuaje kwamba tayari? Sasa tunaweza tukaondoka. Kuja kwa Roho wa Baba kuna ishara. Ishara moja ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kimuujiza ni ishara ya ajabu, tena ina maana kubwa. Ukisoma ile Matendo 2, ndipo hebu tuone, moja some Matendo 2. Nimesema kuja kwa Roho kuna ishara. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Kunena kwa lugha ni majaliwa ya Roho wa Mungu. Kunena kwa lugha, mtu hafundishwi kwa maneno hivi, ni majaliwa ya Roho wa Mungu. Humjalia mtu kunena kwa lugha ambayo hajawahi kujifunza. Ni majaliwa. Anasema kama Roho alivyowajalia. Kwa hiyo Roho hujalia. Kumbe Roho ni mtu Mungu. Roho ni nafsi. Mungu mmoja katika nafasi tatu. Ni Baba katika Mwana, ni Baba katika Roho. Hujalia. Kwa hiyo Roho ni mtu Mungu, ni nafsi, anajalia. Akawajalia kunena. Twende. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Wakashikwa na fadhaa. Maana watu hawa wananena kwa lugha za hapa duniani, za kwao, sio kabila lao. Lugha za hapa duniani. Walishikwa na fadhaa. Kwa lugha nyingine, mshangao wa kuchanganyikiwa. Ni mambo ambayo hawakuwahi kuona katika ibada zao. Walikuwa na abudu, lakini mambo haya hayakuwahi kutokea. Waliaona pale imetokea. Twende. Wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, hawa wote hao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wapathi na Wamedi na Waelemani nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Nataka nikwambie, hapo kuna mambo makuu matatu. Mambo makuu matatu. Waliojazwa Roho na kunena kimuujiza walikuwa ni wale tu waliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
kumbuka, ulikuwa ni mkutano wa dini, lakini watu mchanganyiko. Wasiomwamini Yesu walikuwepo, wanamwamini Yesu walikuwepo. Walionena kwa lugha ama waliojazwa ni wale tu waliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Manake nini? Lilikuwa ni tangazo kwamba kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria kumekwisha. Haki inapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. Lilikuwa ni tangazo kwamba si wakati wa kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, bali kumwamini Yesu Kristo. Ni kwa imani katika Yesu Kristo. Mungu anawaangalia watu kama hao, anawakubali watu kama hao, na inshallah anawajaza roho wake. Bwana asifiwe. Sehemu ya pili, kunena kwa lugha ambayo hawakujifunza. Lilikuwa ni tangazo kwamba ni mwisho wa kuongozwa kwa sheria. Maana walinena kwa lugha kwa kujaliwa na Roho, wakiongozwa na Roho. Maanake mwisho wa kuongozwa kwa sheria, huu ni wakati wa kuongozwa na Roho wa Mungu. Walio wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Waliomwamini Yesu Kristo, hao ndio Baba mbinguni anawakubali na kuwajaza Roho wake. Kwa hiyo imani katika Yesu Kristo, mtu anahesabiwa haki si kwa njia ya sheria. Haleluya. Tena ni mwisho wa kuongozwa na nini? Na sheria, bali na Roho wa Mungu. Tatu, lilikuwa ni tangazo kwamba taifa la Israeli limeporomoka, limeshuka sawa na mataifa mengine. Hapa nataka uelewe, lilikuwa ni tangazo kwamba taifa la Israeli limeporomoka, limeshuka kiwango sawa na mataifa mengine, kwa sababu kumkataa Yesu kwao kuliwatenga mbali na Mungu, likapoteza sifa, likawa sawa na mataifa mengine. Mtu asikudanganye kwamba Israeli ni taifa teule, ni taifa teule. Sawa, limepoteza sifa hiyo, limeshuka viwango sawa na mataifa mengine. Na inshallah ya taifa la Israeli kipindi kile, kama dhambi imeingia katikati yao, Mungu alikuwa anatuma manabii kuwaonya kama taifa lake. Sasa kitu hiko hakipo kwao tena. Huduma ya kinabii ambao nabii kwa anatuma kuwaonya kama taifa la Mungu haipo, bali utaikuta ndani ya kanisa. Kwa hiyo huduma ya kinabii inafanya kazi ndani ya kanisa la Kristo, ndio kanisa la Mungu. Haifanyi kazi kwenye taifa la Israeli kama zamani. Na ndio maana sasa wamerithia mambo ya ushoga. Mambo ya ushoga kule sawa, si haki za binadamu, lakini zamani likikengeuka alikuwa anatuma manabii kulionya kama taifa lake. Lakini sasa haipo. Manake sawa na mataifa mengine, kwa kuwa Roho wa Mungu hawaonyi walio nje na kanisa, hawaonyi. Bwana asifiwe. Anawaonya walioko ndani ya nini?
ya kanisa. Maana Roho wa Mungu anashughulika na kanisa. Analionja kanisa, analiweka sawa kanisa, anafunua siri katikati ya kanisa, sio kwa mataifa. Kwa hiyo Israeli kama taifa, Mungu hasemi chochote mpaka sasa. Sawa na mataifa, hasemi chochote, maana wako chini ya hukumu kwa sababu ya kumkataa Yesu. Hebu tuone. Soma pale mbele. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Ndio uzuri sasa wa maandiko ya Agano la Kale. Maandiko ya Agano la Kale yamebeba unabii wa Agano Jipya. Kinachotendeka katika Agano Jipya sharti kiwe na unabii kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo Agano la Kale linasimama kama shahidi ya mambo yanayotendeka katika Agano Jipya. Kwa hiyo Petro ananukuu maandiko ya Agano la Kale. Twende. Bwana asifiwe. Petro ananukuu hayo maandiko kwamba imetabiriwa kwenye Agano la Kale kwamba atamimina roho wake, na kisha kuja roho wake watatabiri, wataona maono, wataota ndoto. Sasa mtu ambaye yuko kinyume na ndoto na maono, yuko kinyume na unabii huu, huyo sio wa Kristo. Huyo sio wa Kristo. Hata kama ni askofu, yuko kinyume na ndoto za kinabii na maono ya kinabii, huyo sio wa Mungu. Sio wa Mungu. Petro akanukuu haya maandiko, akanukuu huu nabii kwamba haya yalitabiriwa na Yoeli. Hebu endelea pale. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Wanaume, ametaja kwamba watumishi ni wanaume tu. Na nani? Watu hawaelewi Biblia, wanaitafasiri vibaya kwamba eti mwanamke haruhusiwi kuhubiri ama kuwa mtumishi, ni kukosa utamu. Hakuna mtumishi anayeongozwa kutumia na Mungu kama mwanamke. Hakuna. Anasema watumishi wangu wanaume na watafanya nini? Swali, hawa wanawake watatabiria wapi? Kutabiri kwa lugha nyingine maana yake nini? Ni kuhubiri ama kufundisha kinabii. Wanalifundisha kanisa, wanahubiri kinabii, wanafundisha kinabii, wanatoa unabii wa kulijenga kanisa, kuliimarisha kanisa, kulifariji kanisa. Na tangia nimeanza kazi ya uchungaji 1983, makanisa yote niliyofungua, wanawake wamekuwa wakiongoza kwa huduma ya kinabii, kulijenga kanisa sana. Wamehusika sana kulijenga kanisa la Mungu. Nasema maaskofu na wachungaji ambao hawaamini kwamba wanawake ni watumishi wa Mungu wazuri, wamekosa utamu. Nisaidie, wamekosa utamu. Wamekosa utamu. Wametabiriwa. Unajua Mungu akitaka kufundisha zaidi, mfano ni mke wangu. Ni mke wangu